Hi my loves, karibuni sana kwenye channel yangu. So leo naenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kupata hilo wimbi amazing kabisa kwenye nywele ambayo haina dawa na ni fupi kama ambavyo unaona ya kwangu, kwa kutumia vitu rahisi sana. So cha kwanza nalowesha nywele zangu na maji kama ambavyo unaona. Nywele nazilowesha na maji, nimeshaosha vizuri kabisa na kisha nikapaka leave-in conditioner. Then baada ya hapo sasa narudia tena kupaka leave-in conditioner kwa sababu zilikuwa zimekauka kidogo, na paka leave-in conditioner kwa juu tena kwa sababu nimezilowesha na maji na ninataka mawimbi yangu yatoke vizuri, nywele isiwe imekakamaa. So that's what I'm doing my love. So tutakuwa tunachanganya video, tunafanya za nywele fupi. Natumia hayo avocado oil au unaweza kutumia mafuta yoyote ya nywele ya maji ulionayo kublock moisture, yani kufungia ule unyevu, kufanya unyevu ulast muda mrefu kwenye nywele zako. Kumbuka nywele inahitaji unyevu ili kupate kuonekana yenye afya. So then baada ya hapo sasa nimemaliza. Kinachofuata sasa tunaenda kutengeneza style. Huku pembeni nafanya finger coil kama kwenye ile video ambayo nilionyesha jinsi ya kufanya finger coil. So hapo narudia tu kuwaonyesha, nimeshafanya huko nyuma kama ambavyo unaona, nimetumia tu kufanya finger coil. Kama hujaona finger coil, please angalia video yangu ya nywele fupi iliyopita, naweza nikaweka link hapo juu, unaweza kuona. But for now na kuonyesha jinsi ya kufanya finger coil kama una nywele fupi kabisa ambazo hazishikiki vizuri. Unachukua tu kitana, unachomeka kama hivyo, afu unazungusha, alafu unavuta, finger coil yako inatokea, nywele inajicoil vizuri, inajiviriga vizuri. So nilikuwa najua kwamba nywele ambayo haina dawa haiwezi kutengeneza wimbi, huwezi kuiseti, huwezi kuifanyaje, lakini trust me, kuna vitu vingi sana unaweza kufanya na nywele yako hiyo ya kipilipili, nywele yako ambayo haina dawa my love. So na mimi nimejifunza, na pia inanifanya nipende nywele yangu natural zaidi. Na hii style unaweza kufanya hata kama mtu mwenye nywele nywele yenye dawa. Kasoro tu hizi finger coil kwa mtu mwenye nywele yenye dawa huwezi kufanya, lakini kuseti hivi, kuweka rollers kama hivyo, mtu mwenye nywele yenye dawa unaweza kufanya. Of course tuna set nywele ambayo ina dawa anyways. Yeah, I don't know kwa nini nimetumia hii. Okay. So hapo katikati nywele zangu ni ndefu. Huko pembeni kwa nini nimefanya finger coil? Kwa sababu nywele zangu za pembeni ni fupi na kukaa rollers zinakuwa kazi. So kwenye hapo katikati natumia kuseti na rollers. Hizo ni rollers za Kali Kiti. Unaweza kaenda Kariakoo, mimi nilinunua nilinunua sio bei, sikumbuki ilikuwa bei gani, lakini nenda Kariakoo kwenye maduka ya Urembo utapata hizi rollers. So na nimepaka kwenye hii style, nimetumia eco gel na nimetumia ile curling cream kufanya hii style, pamoja na eco gel kidogo sana. So sijatumia eco gel nyingi, kuna kama mtu anakuja hapo kunisumbua. Anyways, let's continue. So naendelea kuseti na set. Umeona hizo za kushoto nazilazia upande wa kushoto, hizo za katikati nitazilazia mbele wakati wa kuseti, na huku nyuma nitafanyaje? Nitazilazia hizo za nyuma pa, maana huku nyuma nimeanzia juu ya kisogo kuziseti kwa rollers. Huko kwingine kote kuzunguka kichwa changu kwa mpaka pembeni nimetumia kufanya finger coil. So yeah, kama nilivyokuambia nimetumia eco gel kidogo, curling cream na mousse, lakini una uwezo pia wa kutumia curling cream peke yake bila mousse, na una uwezo wa kutumia eco gel peke yake bila mousse. Yeah, so kama ukipata eco gel fine. Mimi sipendi kutumia eco gel peke yake kwa sababu naona kama ni nzito sana, na ukitumia peke yake unabidi upake kidogo nyingi, so inafanya nywele zisikauke haraka. Na pia nimechanganya hivyo vitu vyote kwa sababu nataka wimbi langu lisikakamae, nywele iwe bado laini. Napenda nywele yangu iwe laini na wimbi ambalo halijakakamaa, halijakacha. So ndio baada hapo unaweza kuziacha zikakauka tu kwa jua, kwa upepo tu wa hewa ya kawaida, au la ukatumia blow dry. Lakini mimi ninachofanya kama nina muda huwa naziacha zinakauka hivyo hivyo, naweza nikaweka rollers hivyo, natoa kesho yake, au la natumia kukausha kwa dry, lakini kwa ule moto mdogo. Okay? Yeah. So unaweza kuona wimbi hapo limetokea vizuri kabisa. Nimepata matokeo ambayo nilikuwa nataka, lakini kabla ya kutoa nazifanya kama nazipasha moto hizo nywele kidogo kabla ya kutoa rollers, ili ziweze kutokea vizuri na kupata kuyeyusha yale mafuta ya kutoka kwenye product. So yeah, that's why nimetumia pia cut dryer, lakini otherwise mimi natumia tu kuzikausha hivi, na una uwezo wa kufanya hivyo of course.
So kama ambavyo unaona, kwa nitatoa rollers, wimbi unaweza kaona limekaa vizuri, nywele imekaa vizuri. Mtu anaweza kuangalia kusema hizi nywele zina dawa, lakini hii nywele ni kipilipili original. Mimi sina asili ya nywele ya shombe shombe, nywele yangu ni ile kipilipili cha kujiviriga. So yeah, lakini still zinaweza kutokea kama ambavyo unaona. So kinachoendelea hapo, naendelea kutoa rollers. Lakini pia nitatumia mafuta yangu ya maji. Kwa hiyo mafuta ya maji ni muhimu kuwa nayo. Nitapaka ili nywele ipate mng'ao, ili nywele ikae vizuri. Unaona wimbi kabisa limetaradadi, yani limetoka limeshata shata. Anyway, naendelea kupaka mafuta pale bwana, napaka mafuta kwenye kinywele kabla sijatoa kwenye rollers, and then natoa. Au la, unapotoa hakikisha mikono yako imepata mafuta. So nimetoa zote, napaka mafuta kwenye pembeni kwenye vinywele vyangu. Nikiwekaga style si lazima baby hairs. Yeah, so naachaga tu hivyo. So ili wimbi unaweza ukaliacha hivi au unaweza ukachambua. Mimi kwa sababu nataka nywele zangu zikae wiki nzima au hata wiki na kitu bila kuvurugika, umeona? Kwa hiyo nitaziacha. As days goes on, kadri siku zinavyozidi kwenda, nywele yenyewe itakuwa ina fluff up, itakuwa inakaa vizuri zaidi. So, unaona ile wimbi? Oh my god, nimelipenda. Kiukweli nimelipenda, nilikuwa so surprised. Siamini nywele zangu zimetoka hivi. Maana umeona pia utofauti wa huku za pembeni na hizo za katikati, wimbi lake za pembeni na viwimbi vidogo, za katikati na wimbi kubwa. So imeleta pia show fulani hivi. So mbali tu na kwamba nataka kwa sababu nywele hizi fupi dadadada, lakini it's a style ambayo nitakuwa naitumia mara nyingi. Huko nafanya finger coil, katikati naweka wimbi. So pia unaweza ukazichambua. Nitakuonyesha kidogo hapa jinsi ya kuzichambua. I hope so. So ukizichambua, unachambua kidogo. Yeah, I love it. Yes. I love it. Nilikuwa najua pa kamera na. Anyway, see you soon and bye bye.